Uhuru is my younger brother. Mimi? Ndugu yangu, dogo. Mimi nimesema, heshima mzee. Shida iko wapi? Hawa na mna gani? Ni makosa mimi kuwauliza hiyo. Hakuna shida. Tuko pamoja. Tukikana yeye tunaongea vizuri. Kwa hiyo sisi nataka Kenya iendelee mbele. Mimi nakwambia unaenda mbali. This country can be greater if we embrace tolerance. Political competition are not wars. People campaign, they fought, they are winners, they are losers, and the life continues. We campaigned last time. Then we contested in court. The court made a ruling. We said we accept and we move on. And we have moved on for the last 4.5 years. So we are now also here. And we are here. I'm sure we are going to be able to resolve these issues. Uhunye. Sasa. Poa sana. Niambie. Ungeambia baba ukweli badala ya kumdanganya. Jameni, ile mimi ilinisumbua. Uhuru mchana anashika Raila anamwambia azimio. Anashika oparanya azimio. Anashika atoli azimio. Anashika hao wengine wote azimio. Continue. Lakini usiku anarudi Mount Kenya. Anaambia Gashagwa, weka Kenya kwanza. Allah. Allah. Allah.